manne ya kisheria, hakuzingatia hoja za msingi kabisa za utetezi, pingamizi la kwamba maelezo yalitolewa baada ya watuhumiwa kuteswa, hajazungumzia, hajashughulikia hoja za msingi za utetezi. Na katika mazingira hayo tutachambua hoja kwa hoja maeneo yote ambayo jaji akutenda haki. Na hili linadhihirisha tu kile ambacho nilikiandika kwenye tweet mara baada ya jaji kiongozi kuteuliwa, kwamba mteuliwa wa nafasi ya juu kama jaji kiongozi hawezi kuteuliwa bila consultation, bila mashauriano na aliyemteua, bila mazungumzo na aliyemteua. Sasa ukichanganya maamuzi haya ya kupewa cheo, kupandishwa cheo, kupewa hadhi, kupewa mamlaka katikati ya uamuzi wa shauri, kipindi ambacho bado sisi kama chama tulionyesha mashaka juu ya kauli zilizotolewa na rais kuhusiana na kesi hii, tunaona kwamba ni mwendelezo wa kesi hii kutumika kama shambulio la kisiasa dhidi ya mwenyekiti Freeman Mbowe, dhidi ya Chadema, dhidi ya haki, dhidi ya uhuru na dhidi ya demokrasia. Sasa tutachambua hoja kwa hoja, kipengele kwa kipengele, na hatua ambazo tutachukua. Lakini muhimu umma ukajua, kama ambavyo hatukuridhika na maamuzi juu yaliyotolewa na jaji Luvanda kwenye mahakama hii juu ya mapingamizi ya awali, ambayo kama yangefanyika kwa haki tusingefikia hata hatua ya mwenyekiti Mbowe kuwa ndani leo siku ya 92. Kama ambavyo hatukuridhika na maamuzi yale, na kama ambavyo hatujaridhika na maamuzi haya, bado kisheria, kimahakama, haya ni uamuzi mdogo. Kwa Kiingereza haya maamuzi yanaangukia kwenye kundi la maamuzi yanaitwa interlocutory orders. Ni maamuzi ambayo sisi kisheria tunafungwa mikono ya kuyakatia rufaa. Kama kwa mfano hoja hizi zilizoamuliwa na jaji Luvanda na hizi zilizoamuliwa leo na jaji Siani, kama sheria ingeturuhusu kukata rufaa mapema sana, tungepanda mahakama ya juu zaidi, mahakama ya rufaa. Lakini sheria hairuhusu kwa sasa kukata rufaa. Lakini huu dhaifu ulionyeshwa na jaji Luvanda na huu ulionyeshwa leo na jaji Siani zitakuwa bado ni hoja za msingi katika hatua ya baadaye, iwapo ikitokea njama za kumfunga mwenyekiti Mbowe zikiendelea mpaka mwisho. Hoja hizi zitatumika kwenda kumnasua kwenye mahakama ya rufaa. Kama ambavyo mnakumbuka, viongozi wakuu wa Chadema tuliposhtakiwa, mwenyekiti Mbowe akiwa mmojawapo, tukihusishwa na mauaji ya Akwilina Akwilini, tukatozwa faini kubwa sana za uchochezi, za kufanya vurugu, mikusanyiko isiyo halali na makosa kama hayo. Katika mahakama ya chini tulionekana kama vile ni wakosaji, lakini tulipanda mahakama ya juu ya rufaa na mahakama kuu ikaonyesha kwamba maamuzi ya mahakama ya chini hayakuwa ya haki, mashahidi walikuwa uongo, mashtaka yalikuwa ni ya kupikwa, hatimaye hukumu ile ikatenguliwa. Nina imani mfumo wa mahakama bado utalitazama shauri hili na utaiondolea aibu mahakama mbele ya safari juu ya maamuzi ya mahakama yake division ya uhujumu uchumi kuonekana kwamba sio mahakama, sio maamuzi ya haki kabisa. Haya tutayafanya, tutaendelea na nitumie neno mapambano ya kutafuta haki kwenye mahakama hii, kwa sababu shauri hili litaendelea baada ya kupangiwa jaji mwingine. Tutaendelea kuitafuta hiyo haki kwenye mahakama hii kwa jaji mwingine, lakini tutatumia vile vile njia nyingine za kuitafuta haki ili haki ipatikane kwa wakati. Siku 92 za kukaa ndani, na maelezo ya jaji aliyezungumza leo anaonyesha kwamba kesi itachukua miezi mingine miwili au mitatu, maana yake ni kwamba tunaingia kwenye lile kundi la justice delayed is justice denied. Yani haki inayochelewesha ni haki inayofukiwa, ni haki inayominywa. Kwa vyote vile, ni lazima kila mmoja mpenda haki, mpenda demokrasia, mpenda uhuru, tuungane pamoja haki hii iweze kupatikana mapema. Na rai yangu kwa wanachadema, tutazungumza kwa kina wakati mwingine, maamuzi yaliyofanyika leo na jaji Siani yasirudishe nyuma mioyo yenu wala kuwakatisha tamaa, bali wakati hatua nyingine zikiendelea kuchukuliwa, tuendelee kuidai haki mahakamani, lakini tuendelee na ile kazi ambayo ilimfanya mwenyekiti Mbowe akabambikiziwa kesi ya ugaidi, kazi ya kudai katiba mpya, kazi ya kudai tume huru ya uchaguzi mpaka haki itamalaki. Asanteni sana.